We, ni nini hii unajipaka paka hapa? Kwani ujui vile unakuaga? Makeup. Makeup gani? Unataka anipate hivyo? Kwani yeye hajui vile uko una shida hapa ukijogesa vitu migimigi? Ai, come on. Unajua kama vitu kama hizi eyebrows ajuangi kama ziko. You know, aligned hivi vyote. So. Ate eyebrows. Hiyo ninao ni nini? Tumbu tu. Oh, butushi. Ah. Ndio hiyo unaogesa? Yeah. Kwani stare kujua giwe ni mrembo nilikuzaa ukiwa mrembo. Kitu mingi mingi unajiogesa ya nini? Aima, ni nini? Unataka chali yangu akuja apate nikika hivi hivi alafu? Kwani chali chali unasema kwani inakaaje? Wacha nikwambie. Hai. Tamuona. Maso. Mtu very tall. Sim dark. But very handsome. Oh. Amejenga, ni mtu wa gym, mtu anaendanga gym vizuri. Kinono. Okay, sim nono, but ni healthy. Ni healthy. Sasa healthy ni kusema ako na kimo kizuri. Eh, ako sawa mam, ako tu sawa. Eh. Eh, sawa. Wewe kwani uko mfuga gani? No, uoka. Ndio huyu. Ata ndio huyu. Sasa baby. My lovely mom, ah. Only boyfriend yangu anaitwa Kinyanjui. Separated to meet you, mom. Ah, feel at home. Thank you. Have a seat. Chanchukue kiti. Okay. Where, Stella? Yes. Mama hapo. Nakuuliza, huyo ndio uko unasema. Eh, huyo ndio boyfriend yangu. Stella, mtu hata viatu yenyewe hana. Ai, surely. Si ni fashion, mom. Na kofia. Nikare kana kaka kama mtu wa shaba huko. Anategeneza kama majina ya nini? Majani ya ngombe. Sasa hata wewe umeanza zako mama. Hata wewe umeanza zako. Stera, Stera mwanangu niambie huyu atatuletea nini? Ulikuwa unasema ni kimtu kinakaa hivi kinono kikubwa. Mama ni nini? Si ananipenda. Hata mwili hana, he's caring. We love each other. Kama yeye akikula haionekani wewe atakula mpaka yako. Eh? Sio natakaje mam. Stera hapa kuna kufikiria ya pili. Mara ya pili. Mara ya pili Stera. Hapa ni mahali unafaa kufikiria. Basi acha tuongelee huko ndani cha. Ah, Tabrak. Habari gani? hata ni kidogo tu nilikuwa nakupigia simu. Ni hii mambo ya kachaba, haka kachaba ulikuwa umeniambia kako kisaju. Ulisema kanatochana aje? 50 by 100 eh? Ah, good, good. Oh, kanaenda na gapi? 1 million. Okay. Iko ubari gani iko nayo na barabara? 800 meters eh? From Namaga, Namaga Highway. Stima iko? Na maji? Ati imefensiwa? Ni imeweko pia gate? Ah, siyo ni mzuli. Ah, sasa mabo na payment? Naeza lipa 10% eh? Uh-huh. Alafu balance nao ni marizia na gapi? Ni, yani na miezi gapi yani? Oh, 6 ama 1 year? Ah, okay, hiyo ni diri mzuli sana. Mimi haina chida, nataka nakutumia ka deposit. 100,000. Nataka kuseto. Okay. Ah, thank you very much. Wewe tutaongea baadaye. Niko mahali nakupigia. Nitakupigia baadaye, okay. Ah. mam. Haya ya. Wa, ati sasa unaitwa. Kinyajwi. Sasa hata ndiko nimeenda huko kwa at least kutafuta kashai. Okay. Hata nimeambia Stella atoile kuku ilikuwa kwa kiuba. Okay. At least usijue. Ah, na jina mimi kuku napenda sana. Hata ngobe. Hata ngobe tunaweza shida. Si unapenda nyama ya ngombe? Nyama ya ngombe pia napenda. Lakini mami, hakuna jamwede huko bali. Mimi niko tu sawa kashai kamenitocha. Hapana.
wacha tu atoe hiyo moja kwa kiopa ilikuwa imalaria mayai kidogo. Kuku sasa. Yes, ndio. Usijiwe. Haina tija. Alafu kuna nimemwambia atengeneze kamukimo. Nimemuonyesha hata kupika kamukimo. Okay. Yeye atakuwa anakupikia. Ah, sawa. Nashukuru. Yes, ndio. Okay. Hata uji. Tutakutengenezea yote. Sawa mama. Ulisema kwenu si bali. Ni hapa Getuaba. Awe ni sawa, ni sawa uko kwenye bia hivyo. Yes. Wewe jisikie tu uko nyumbani. Okay. Wacha niangalie na Stella. Stella! Oh Stella! Wacha nimwangalie. Okay, sawa mama. Amekaa. Haya. Haya. Hey mama, acha nasema. Hey Stella. Hapo. Ndipo. Hapo ndipo. Ni nini imekubadilisha all of a sudden? Unajua Bereni hatukuagi tunaona vizuri. Ndio unaonaga hata sasa kingine naonaga sasa nae kama shisho mawani. Ndio nione vizuri. Nilikuwa nakwambia Kinyashi ni mtu mpoa. Nimeona umechagua vizuri. Ni tick. Igana kwa igana. Mia kwa mia. Hakuna kutoa wala kuongeza. Comfort Homes, real and trusted property dealers.